Unajua huku kwenye tunaenda roho yangu imeogopa kiasi. Atafadhali kwenye tulikuwa jana juzi tukitembelea nyumba. Sababu nimeota ndoto ingine imenishangaza. Nimeota ndoto tuko watu watatu. Hii ndoto naona tuko kwa msitu. Leo msitu kuna kadamu. Sasa kale kadamu kako ndani ya msitu, kando yake kuna skeleton ya mtu, lakini huyu mtu ni kama mzee. Sasa naona mtu ati ni kama mtu. So nikaambia wale tulikuwa nao tuchukue skeleton, lakini tupeleke wapi? Mimi nikawa naogopa, nasema tukipeleka hii skeleton itakuwaje kwa ajili ya kupelekea watoto wetu. Mmoja ndiye akaniambia tupelekea watoto wetu, anaweza jifunza kupitia hii. Lakini mimi nikashinda kuchukua ile skeleton tunaibeba kwa ile msitu. Nashangaa sana, ikageuka kupotelea tu, ikawa ni kama sijui kulifanyika nini, kama nyoka kubwa nyeusi ikatokea tu mahali ambapo tulikuwa pale, ikaonekana tu nyoka hivi. Sasa tukashindwa, hii nyoka tunaweza uaje? Tunaweza uwa namna gani? Sababu tumepiga na hata haikufi. Sasa nikashindwa tufanye nini. Sasa mimi nikasema njia nzuri tumwage mafuta. Nikaona tunamwaga mafuta, kumaliza hivi moto ukalipuka, moto mkubwa ikachoma kichaka yote ile msitu. Sasa tukatoroka, nikisema jameni, tutashikwa, maana tumechoma msitu ya wenyewe, tutashikwa, tutoroke. So huku kwenye naenda, naomba Mungu atusaidie sana, sababu sielewi hiyo ndoto bado. Naomba Mungu anisaidie. Skeleton na nyoka ndani ya msitu. So mkiona hata tukienda na shindwa huku kuko aje, lakini naomba Mungu atusaidie na tuombe tu, tutashinda mpaka tusaidie hiyo bomu, tutashinda tu. Unataka nikusaidie? Nyumba iko na skeleton. Nyumba iko na skeleton. Nyumba iko na skeleton. Nimewatesa na nimewafunga mpaka kila kitu. Na walileta kitambo sana. Walileta kitambo wakati wenyewe. Na wanajua. Saidia mafuta. Nyumba iko na skeleton. Nipe tu kwanza, nipe Bible. Nipe tu Bible yangu. Sawa. Sasa ni kuomba kwanza. Sijajua iko wapi. Sijafunuliwa, lakini nimeishuhudia. Kijana kunje. Ambia kijana kuje. Nataka mnasisi wa kitu niangalie kujuki. Mali wanaacha. Hapa. Ya mnataka nimalizie huko.
Kuna ngazi? Kuna. Nione tu kwanza, nione tu. Nione tu, leta ngazi tu, nione tu. Na nikiona naweza toa ama nisitoe. Nataka kuona kwanza. Yes. Wachungaji hawakusaidia. Ati hakuna. Tutata. Hakuna, wanakuja tu. Yes, unaona hata mimi naogopa. Leta tu. Nikuonyeshe. Wako wapi hawa? Nani? Hebu? Napenda kutoa nguo ndio mjue nafanyanga kazi. Hata naweza toa mpaka nguo zote. Umenipata? Ndio kila mtu ajue nafanyanga huduma. Kuja tu huku. Nimetoa kanzu ndio ujue nafanyanga huduma. Nataka kuona kwanza. Ndio mtu asiseme alikuja na kanzu akabeba, si ndio? Si wanasemanga hivyo. Aha, tochi mtoto wake. Ona. Ndio hiyo. Na ushika hapo chini. Nimeshika. Kuna tochi. Oh, ndio nini tu. Okay. Baba wangu mfalme, kwa uwezo na mamlaka, hakuna Mungu kama wewe zaidi yote Bwana. Yesu. Umetukuka Mungu wa Ibrahimu ukatamalaki. Yesu. Yesu wangu ninasema asante. Asante Yesu. Jehova uinuliwe. Nataka kila mtu ajitakase. Asante Jehova, asante Mungu. Hili kitu kubwa asante kwa katika masaka mwana mfalme Jehova. Baba tunasonga chini ndugu yako chini nyoyo zako leo mtendaji Jehova. Yesu wankaole kama tunasema Jehova. Yesu wangu mtunzile Bwana mfalme katika msani Jehova mfalme. Baba nakasimama na mfalme Jehova katika ushindi wako Bwana Jehova. Tukaona utukufu wako masibabu. Mungu tendaye na kufungua masibabu ndamu Jehova. Baba niketi ndugu yako Jehova Baba napata kama baba Bwana sani wote Jehova. Bwana nataka mimi Jehova nakatangwa na Yesu wankasimama katoa kali wao chini. hata sitatoa. Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, naomba rehema zako. Nifungue akili, nifungue macho ya ndani. Baba Yesu nisaidie. Mwana wa damu nisaidie. Mwokozi wa ajabu nisaidie. Rabi nisaidie. Edonai nisaidie. Nishuhudie haki mwana wa Daudi. Nishuhudie neema Yesu. Nishuhudie ukombozi. Nishuhudie mwana wa damu. Nikutukuze zaidi. Mwana wa Daudi. Hakuna Mungu kama wewe. Uliye na nguvu na mamlaka na uwezo. Tazama Mfalme. Jehova nimefika hapa. Baba yangu vile ulivyonishuhudia. Yesu nitie imani Baba. Nitie imani Rabi. Nitie imani Jehova.
Nitie imani shade. Baba, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Nisaidie mfalme. Nisaidie Mungu mwenye ushindi. Nisaidie Mungu mwenye baraka. Nisaidie Mungu mtakatifu. Nisaidie Mungu aliye na nguvu. Nisaidie Mungu aliyewezesha. Baba yangu, asante mfalme. Baba, asante kwa neema yako. Asante kwa ukuu wako. Asante kwa nguvu na uwezo wako. Asante mfalme. Asante Jehova. Asante Yesu. Kila mmoja atajiwekea anointing wake. Basa kwa jamani, imani kwa chini ya maombi. Mnataka kunimalizia huko. Inaeleka? Mwana wa Adamu, mwana wa Daudi. Wazee wa hii nyumba walienda. Wazee wa hii boma walienda. Watoto wa hii boma ni shida. Baba, wote wamepotea. Baba, hawaishi kwa hii boma. Baba, wakai kwa hii boma. Kijana anakaa kwa hii boma. Anasikia roho zinashuka. Zinatembea zikigonga. Ewe Yesu, nitie nguvu ninaposhika kila aina ya uchawi. Maana mimi sijui. Kwako Yesu na mimi nikiomba. Amen. Songezi hiyo light nyuma. Tutachoma. Kasa. Angalisha tu. Sije karibu sana. Umelala kiu unasikia tu. Unasikia yake vikitembea? Wako wanashindwa. Hata unataka kutoroka. Si spirits zinakuanga zimekuja, hii ndio inazibeba. Unaona? Hili kwa wachungaji wanaeleza hivi. Nikaa hapo sana miaka. Dada, mnakaa huko hivi. Mnaona vile iko. Mnakaa huko hivi. Hizi vitu ziko huko juu. Vinanuka huko juu sana. Lakini si imekauka sana. Imekauka. Ni nyanya. Hata iko na pesa ndani. Iko na pesa. Nisikie. Leta fungua hapo. Shika. Unajua nyoka iko hapa ndani. Ona huyo. Sasa
Unajua sasa shiti iko ndani mwa hizi vitu. Inaishi iko ndani. Yaani iko ndani mwa hizi vitu. The spirit. Na inaingilia huko kuja mkononi. Inaingilia hapo. Kama kuweka vitu. Sasa unajua anaweka lakini iko kwanza ni nyeusi. Ni hii tu sio hiyo. Vitu ziko hapo nyingi bwana. Hizo ni spirit mbaya. Nipe hiyo mafuta. Nishikie. Nipe chumvi. Shida kuna giza huko hata mlanga hivi. Ukipata ukuja nikuonyeshe. Si ndio hizi. Unajua iko chini huwezi ona. Sio uko chini. Hebu kuja. Ikifika jua ikiwaka saa 5. Saa 5. Saa 5 utaeleza. Utakuta imelala hapa hivi. Haitapita. Haitaenda mbali. Alafu najua saa 5 hivi wakati inatoka. Inapita tu hapa. Unanipata? Isikupe wasiwasi. Mhubiri wa mwisho alipokuja akisha jiko na akatoka. Saidia kwa sababu hali ambayo pia mali ulisaliwa kuna
shida nene sana, kuna kufunguliwa. Na mlijaribu hata kusoma lakini ikashindikana. So jaribio hili likakuja likamaliza. Bado jitia moyo, maana bado nina watoto wasichana, lakini ninaanza kuwa wazee. Mungu awasaidie na matendo. Ukiwa hapo usiku nini inafanyika? Ilikuwa inafanyika? Nasikianga tu vitu zikigonga huko juu. So, nilikuwa nadhani tu labda ni panya. Hata kuna hata kunini za panya. Ama sometimes umelala, nasikia kama kitu inazima, umezima tu stima vizuri. Nasikia kama kitu inafungua tena. Inahakisha stima. Inahakisha lakini iwaki. Inahakisha tu nasikia. Sasa siku moja niambie yuko mzee, mimi nikaachana tu naye. Sio mkazoea. Sasa mimi najua kupanya, obvious panya kwa asili. Na nini na upande wa hizi nyoka ushaiziwa? Nyoka ndio nako tu mara moja. Kuna watu wa nini wapao walikuwa wamekuja. Kuna nini ilikuwa imeanguka pale hiyo miti. Kai. So alikuwa kuja kuweka ile kungoa mawe hapo na ikatoka. Na wewe naye akaua akatupa pacho. Mara moja tu. Tena imebaki ingine moja. Mtaipata iko kwa hiyo takataka. Hiyo nyumba. Ni vile nyumba imejaa vitu vingi. Alafu najua kitaka vizuri nyoka kama vitu ziko nyingi kutoa ndio inafaa kuwa makini sana because inaweza kuhata. Sasa usiku ndio nilikuwa nabaki hapa peke yangu, mzee anaenda kazi huko nyumbani. Sasa nimeogopa. Ulikuwa unaogopa? Sasa wewe nimeona nimeogopa tu tayari. Si ready tushamaliza sasa, afadhali uko na amani. Unajinga wadhuru mpaka mtoto. Those are spirits. Unaona hata watu wa hii boma walitoroka. Yaani hawakai hapa. Imagine watu wa hii boma hawakai hapa. Na hawataki. Sasa ni nyinyi tu tuko hapa. Lakini mwasaidia. Mungu ndiye alinituma. Afadhali asante. Na wakati mwingine wakati dada Sisira anasema leta watu hapo kwa jimbo na wakusaidia. Walipanda kuku. Okay, hiyo wakati sikukuwa. Imagine hii mpaka niende na. Sasa Sisira. Sasa mimi sijui. Hivyo mimi nimefungua mpaka wote. Hata nikuzi wako. Lakini sijajua vitu gani ziko ndani. Tufungue kabisa. John yako. Unaweza kiti pale. John, ako Nairobi. Nafanyanga hiyo. Natoanga kanzi nikiona. Alafu ili mtu ajue anafanya. Hata jana nimeshinda na suluhu iko chafu. Nimeshinda na jana. Tukienda hapa na hapa na hapa. So, napenda kutoa hizo. Hata nikienda kwingine. Kama mtaniamini. Hii tu si ati nafanya kitu. Nikienda kwa boma la mtu naendanga. Si ati na guess. No. Ama nikwambie funga macho ndio. Bana. Hii kazi yangu tunapenda kuvaa makazi. Sasa ina isaka sasa. Sasa vitu sana huko. Sasa unaogopa, unaona mali anatembelea. Na mnataka kipawa hii sasa mtaipata. Hiyo pa inashindanga wachungaji wengi wanauliza prophet. Na unaonanga aje? Na mimi naonanga. Sasa mzee mwingine amekuja mkutano juzi. Anakuja mkutano. Si Mungu alinipa neema gani hiyo? Mzee ni mgeni hapa, si shangwa ama nini? Chango. Amenipigia usiku. Anasema hakujua Mungu anaweza jua majibu yake anaweza mpatia. Mzee ana barua za koti za shamba huko. Amenyamaza. Mungu akanieleza kabisa. Leta. Sasa mfungulie. Alafu kwa nyumbani. Mama.
mgonjwa unaweza kupelekea usimwaminie hata wewe. Kwa nini ufikirie? Sababu tusaidie. Sasa nataka kukemea demons. Hakuna kitu kingine huko. Sio tabia kwako ni dakika mbili hata nimekaa. Nisikangi bwana. Sasa nyinyi ndio mnalinda hapa. Mungu afungulie njia. Na hamtalinda hapa miaka yote. Lakini Mungu anaenda kuwafungua, mjikaze. Na njia zenu zifunguke na mtakuwa na amani. Mama yako lazima nimwombee. Ata develop ugonjwa mbaya kwa miguu, joints. Alafu awe mtu mwenye atembea. Na mbele tu karibuni. Si mbali sana. Baba yetu katika jina la Yesu Simba wewe na kushukuru nasema asante Adonai. Tazama Bwana mfariji wa fariji. Hao ni watoto ambao Bwana amesimama Sisilia kwa sababu ya kuokoa maisha yake. Baba Yesu anaokoa maisha yake. Baba nataka afunguliwe kuanzia leo. Baba Yesu afunguliwe Jehova. Baba ameona shausho yake kwa ndoto. Shosha amefurahi kwa maana tumefika. Shosha amependa kwa maana tumefika. Shosha amependa maana namfungua. Baba Yesu ninasema asante. Baba hayatawafuata katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu takasu wainue wabarikiwe ni Mungu. Kwa Yesu Kristo nami nikiomba. Amen. Sisi. Nikumesema ati huyu kijana wetu atakufa, huyu ni pole. Hiyo nimemaliza. Tungeacha si ndio hii. Siwezi kuvunjia hapa. Kwanza nataka nitaivunjia kwa madhabahu. Atuzi hapa. Tutaonea kwa madhabahu. Ama tuonea hapa. Na kikufa ni sawa. Sasa tufanye. Si ndio hii? Hapana. Bila nataka kwenda kuvunjia kwa madhabahu. Kwa nileki lazima ukue. Siwezi kuvunjia kama huko. Yaani ilikuwa paki kamea mti. Mshere baada kumea yeye akaenda chini. Takuteleka hii yote yakaenda. Mzee ndiye alitangulia. Hii ni kaburi. Hii shimo. Na ile nyingine hii ya mti ndio mzee. Wewe nyingine ya mti. Ile shimo ni ya mama. Ya mama sana. So hizi zote ni kaburi. Mwenye nyumba? So kijana ndiye anaishi sasa ndani. Mtoto wake ama mjukuu? Sometimes kama wamekuja kukaa tu alafu naenda sasa sisi ndio tunapaki tu hapo. Sasa mnasikia vitu vinatembea juu sasa. Vimetembea kwa muda kiasi gani? Kwa muda kiasi gani? Hizo vitu? Sasa kama mimi nimekaa hapo 5 years. Nikisikia. Sasa umeona jenye kimetolewa. Hadi pesa ndani. Na inakujanga masaa ya saa ngapi? Kama mmekaa kitu kama saa 7 hivi kama mmekaa. Mchana ama usiku? Mchana. Haya, usiku inaanza saa 1 hivi. Etembe sasa mimi najuanga tu hiyo ni maybe ni panya ama paka. Hivyo tu. Lakini haishuki chini. Ni juu tu kwa ceiling. Kwa ceiling tu hivyo. Etembe sasa unajua ni kitu ambaye nimezoea sasa. Naonanga hiyo ni panya ama ni paka. Inatembeanga na nguvu kabisa. Inatembea tu mzuri. Unaisikia tu kabisa. Tembea kama mtu. Sasa nashindwa. Hata kama. Inakutia wasiwasi. Na hawa nyoka ambao mnaongea nyoka. Mmewapata wangapi? Nyoka sai nyoka yenye nimepata hapa 1, 2, 3, 4 nyoka 5. Mchana ama usiku? Mchana. Mmoja ndiye alikuwa kubwa. Hao wengine ndio walikuwa bado wako saisi. Kala gani? Yaani kala ni different. Kuna white, black, nini? Kala ni ono madoadoa. Ono watu.
Kwa majina ni Cecilia Nechesa. Sijazaliwa hapa nyumbani, nimezaliwa Nairobi, lakini hapa ndio nyumbani, hapa ni ujombani. So mama alinizaa akiwa ako college, then akaenda kaolewa, akaniacha kwa nyanya. Mimi ni wale watalelewa na nyanya tukiwa Nairobi. So nikigrow, nyanya alinifunza, tulikuwa tunaenda kanisa ya kiroho. Ametembea na mimi, nikiona hata miujiza nikiwa mdogo sana. Hii boma imekuwa na shida, hata yakija kujenga hapa ni miujiza, sababu alikuwa ni nyanya anapenda Mungu sana, alikuwa mcha Mungu. Kupitia maombi tukakuja tukajenga hapa. So nimekuwa mkubwa tukiwanga tunaishi kwa hii boma, tukiua manyoka kwa choo. Zinapita hata hapo nyuma nyumba. Zingine zinapatikana ndani ya ceiling, zinaanguka ndani ya nyumba. Tusha amekuwa akiziua kabisa. Na hata nafikiria labda hizo ndo zilimmaliza, lakini nashukuru tu Mungu bado, sababu Mungu ni mwaminifu. Nimeleta hapa pastors wa 4. Tunakuja, hakuna kungoa, kuingia tu kuomba kutoka, kuingia kuomba kutoka, kuingia kuomba kutoka. So shushu alikufa the year 2017, na before kufa alikuwa amenisitiza ya kwamba nisiwahi acha hii boma yake, kwa maana mimi ndio najua hizi maneno. Nishikilie tu, siku moja naye Mungu atanionekania, na alisema hata wahi niwacha, hata pahali atakuwa. So vile nilileta watumishi wa 4, nikaona ka change ni kadogo na si permanent. So siku moja nikakaa tu nikalilia Mungu, nikaambia Mungu, sasa mahali nimefika, hii ni mwaka, unionyeshe tu ni wapi nitaenda nipate mtumishi mwenye atawezana na hii mambo ya hii boma, sababu ni ngumu sana. So siku moja kama nimelala, nimeota mtumishi, Mungu ananieleza ati Cecilia, nataka muende watumishi 3 nyumbani, mkaombe, mkabomoe madhabahu. Na nikiwa kwa ndoto Mungu akanionyesha mahali ziko. So nilikuwa nangoja tu wakati wa Mungu. So siku moja ndio jamaa akaniambia kuhusu Prophet Sheri, akaniambia kwa Beth Kawangware, akaniambia niende. Before niende 2 days niliomba Mungu, nikaambia Mungu, nataka nikienda Mungu unene ya kwamba ni yeye atafika nyumbani kwetu, muoneshe kila kitu, na kama haita happen hivyo ndio nitaamini. Kama sivyo sitaenda, sababu nilikuwa nimechoka, nimetoa pesa mingi sana, ile hata ningekuwa na gari na sina. But yote narudisha Mungu shukrani. Sometimes unahangaikanga ndio upate the right solution. So vile nenda kwa mtumishi ya Sheri, kabuka appointment. Kitu ya kwanza aliniuliza tu Shatsala Butere ni wapi? Nikashtuka. Akaniambia hapo ndo mambo iko, na hapo ndo mambo yangu itafunguliwa, sababu hata kwa ndoto Mungu aliniambia maombi yangu hata ikiombwa Nairobi mara 1100 itamalizikia kwa hii boma hapa, ndo penye nililelewa. So nashukuru Mungu siku ya leo kwa maana amekuja, na hizo vitu tulikuwa tunasikia zikilia kwa ceiling board, hakuna mtu aliyeweza kuzitoa. Leo ameitoa na amekomboa hii boma. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu nimetimiza ile wazazi wangu na waitanga wazazi wangu waliniachia, na nimefurahi. Kwanza nimeshtuka, tangu nizaliwe mimi sijaona kitu kama hiyo, na ilikuwa ni scalp na kama scalp ya monkey, sijaiona. So hapo ndo watu hii boma wamefungiwa, but nashukuru Mungu kwa sababu wamekuwa huru. So mimi nashukuru tu Mungu, na ndakusema tu ni asante. Mungu awabariki. Ninawaambia tafuteni mtumishi. Si kila mtu anaweza kuja kwa boma na haweze. Anointing haitoshani. Kuna na kitu inaitwa ranks in the spiritual of the realms. Ranks hazitoshani, mafuta hazitoshani. So niko nasema kama mnaweza, usiangalie fedha, usiangalie, ni maisha yako ni important kuliko hiyo fedha. Tafuta mtumishi wa Mungu, Prophet Sheri, naenda pale muongee. Kama Roho atamnenea kuje nyumbani kwenu, chukua hiyo step of faith, mkuje nyumbani mbomoe madhabahu, kwa sababu maisha zenyu ni maana kuliko hizo fedha. Ndio naweza nikasema. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tuko katika kijiji cha Shivembe upande wa Butere. Tumekuja kwa boma hapa. Nabii amefanya kazi ambayo imeshtua sana. Ameingia mpaka juu mahali uchawi ilikuwa imewekwa. Ametoa pale, imewafunga watu hapa kwa miaka, hawawezi jenga, hawawezi fanya, ni wamepotelea nje. Lakini kwa leo ametoa uchawi paka kwa nyumba, na tunatoka nayo tunaenda nayo. Anafanya kazi kubwa, amepanda, hajaangalia chochote. Wapendwa ambao mnajua kazi ya Nabii Kennedy Asheri, msimame na yeye. Kila mmoja leo tuko hapa, aliamkia hapa usiku. Amefanya kazi hapa iliyo kubwa, ambayo ni kazi yenye Mungu amemtuma. Tuamini katika kipawa chake chenye Mungu amempatia,
watumishi wowote mahali penye huko, na wewe mwenye unamuona umpatie heshima kwa ajili kazi ambayo anafanya, sio mtu mwingine anaweza fanya. Amejituma. Watumishi wamekuja kwa hii boma, wengi hawakufaulu, lakini katika nguvu za Mwenyezi Mungu ameingia hapa, amefanya kazi yenye ilishinda wengi. Na wewe mahali penye uko ambayo unasikiza kuanzia sasa, angalia kazi yake, heshimu unabii wake, heshimu kazi yake, kona zote muheshimu, naye Mungu wa amani atakubariki. Haya, weka ndani kiguruma hivyo. Hebu weka ndani kiguruma hivyo. Haya, hebu weka ndani alafu azime. Aiwashe. Haina. Hebu toa. Yaani halafu nini? Situletee shida. Hizo nguvu tushazimaliza. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Baba, yote vifungo vya hii boma havitasimama na havitaleta njiani shida. Baba Yesu, ninateka nyara kila nguvu zote. Mwana wa Adamu, ninasema unisaidie Baba, safari hii naombea hili gari na kulitakasa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Jehova, asante Mchungaji. Anisaidia chumvi. Hizi vitu haziwezi kushinda. Tulibeba ingine kutoka Webuye, karibu tuanguke na basi. Tukiwa na mchungaji. Yaani mpaka tulitupa njiani. Ndio basi ikakubali.